Na hiyo tunasema, na nilisema siku hiyo, hii Kenya tumepata uhuru, lakini bado tutatafuta uhuru wengine mpaka tuipate. Kwa sababu kwenda kuzika hawa vijana wa miaka 20 na kitu, ni uchungu, ni aibu. Kwa karne hii ya sasa, ati polisi wameng'ang'ana na mtu akapiga risasi. Hawa polisi wako na makosa, na ukifuata upande mwingine, siku ile komandi ya polisi itakuwa kama ya jeshi. Ile sudi, hata akiwa rais aise ukupigie simu na kwambie ufanye hivi, hii nchi itakuwa imepona. Lakini kama bado ni hiyo wanapigia simu, ule kinoti DCI anaambia tafuta sudi, tafutia sana makosa, tafutia sijui gavana nani makosa, sijui mfunge fulani. Ikikuja kwa hii barabara ingine wanapigia polisi hapo Lesosi, mfunge, nilikuwa naona wengine huko Nyeri, ati mfunge viongozi wasiende kwa mashishi, oo sijui mfanya nini, ni ujinga na ukumbavu. Na siku ile tutapata mtu mwenye ana atakubali ya kwamba mwananchi ndio mdosi. Sisi wengine ni kuenda kuomba kura na kupigia kura, lakini mdosi ni huyu. Siku ile tutajali huyu mwananchi, hii nchi itapona kabisa. Unajua zingine mnasikana wengine wanatuletea ati heshimu rais kumbavu. Unataka uheshimu rais namna gani? Tumepigia rais mimi Sugi. Sijawahi piga kura. Nilipiga kura yangu ya kwanza, nilipigia Uhuru Kenyatta tu. Na nikampigia kura ni mara nyingine mbili. Baada kwa rais. Nini nyingine unataka nimpatie? Alafu unasema heshimu rais, heshimu rais. Mimi nataka niambia watu wanatuleta wanatuambia heshimu rais, tuliheshimu rais. Ndio sababu tulimpigia kura na ndio yeye ni rais. Kitu tunataka tuambie rais na power yako na deep state, heshima William Ruto. Kama William Ruto angekuwa pale au angekuwa rais. Hayo ni ukweli. Mnatutisha kila siku, sijui nini. So what? Mmefuta Duale juzi, so what? Mmefuta Morogoro men, so what? Mlifukuza Kihinga, so what? Mndaa kufanya nini, so what? Mwache kudanganyana. Siku ile mtajua hii Kenya haina squatter. Wakenya wote ni same. Tutaheshimiana na kila mtu atakuwa na rangi zake. Siku ile utaenda kanisa Katoliki na ujue kuna saa huwezi ingia kwa mlango kama misa imeanza. Siku ile utajua kanisa iko na rangi zake.